Yani huyu mheshimiwa mzee wa kofia rafiki yangu. Nimpigie mara ngapi? Ah, mpigie tu zimbakashike bana. Unajua leo atutoke hapa. Situmambua uko ndani anakuja, mpigie tena. Ngoja kidogo. Inaita. Ai, imekatika. Jaribu tena. Mzee wa kofia rafiki yangu. Yaani kwani sisi wananchi haki yetu iko wapi? Mbona wanasiasa wanatunyanyasa? Eh? Ile kitu tunakwenda. Hello? Amekata. So mheshimiwa kwa anafanya mchezo wa paka na panya. Si ndio? Sisi tumshinde kama tumekampeni kijiji mzima kila mtu. Hata saizi ukienda kwa duka kukopa wanakuambia enda kula kwa mheshimiwa. Wewe sikiliza mimi hata kuna siri sikuwa nimekupatia. Unajua mheshimiwa alikuwa ameniona kando. Akaniambia kwamba mimi wakati tu ataingia bunge tu ananipatia kazi. Mimi kama mimi soe, wewe rafiki yangu lakini hiyo sikuwa nimekuambia samani. Ni promise ambayo mheshimiwa alikuwa amenipatia mimi peke yangu. So mjukuu kumbe mheshimiwa alikuwa amekupromise. Oh. Wacha mimi nimngoje. Anakuja hapa saizi mimi naye ananipatia promise yangu. Juzi ametuambia tumngoje pale barabarani. Tumemngoja pale barabarani amekuja amepita na magari vip mpaka vio amefunga vio juu. Hata kutembesha hata kioo chini. Sisi tunampigia kampeni, tumpigie kampeni sisi. Lakini sisi anatufanya namna hii. Hata ndio hii gari yake. Akikosa kuja na hapa na uso mheshimiwa. Mheshimiwa anakuja na Uber. Anakuja na Uber kama zazimia. Uber. Ndio hii. Ame. Ndio mheshimiwa bwana. Ngoja nichukue kidogo kapombe kidogo. Nimnywe kapombe, nataka nimpe maneno. Mheshimiwa, nzito kweli. Yaani wanaume kazi yenu ni kukaa tu kwa geti ya mheshimiwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mheshimiwa, achana na hii majangili. Wanaume wazimba. Hawezi fanya kazi. Ati kila siku ndrindrindri simu. Mzee wa kofia. Simu mnapigia mheshimiwa mara ngapi kwa siku? 30 minutes. 150 missed calls. Mnataka namna gani mjomba? Kweli. Mheshimiwa ako bunge hata muwezi fanye debate vizuri kwa amani. Nyinyi simu ngirengirengirengirengire. Simu ina charge nazima. Na charge nazima. Hiyo ni respect gani? Hiyo ni respect gani? Samani, tatizo njaa. Ambia mimi tangu last week umefanya nini? Ile kitu naweza generate pesa. Sasa mheshimiwa wewe ulikuwa unataka tufanye nini? Sisi kama tuli sacrifice almost everything. Baka mimi niliachwa na vipi kwa sababu ya kukambainia. Nikaenda kwa kiti. Samani, atakuchagua wewe. Wanakuambia hawa ndio watu wanakuambia. Hapana, samani, ngoja kidogo nijieleze. Mzee wa kofia unakumbuka siku ya kura ulifanya nini? Samani. Ukiwa na ndugu yako huyo. Wewe nawe unaunda kama mshangao. Kwani kukunywa tu pombe kidogo nikambainia mwechi. Wewe unakumbuka kile ulifanya na pesa ya mama? Siku ya kupiga kura unakumbuka? Mheshimiwa ulimpatia pesa ngapi? 200,000. This is very wrong. Ulionekana. Very wrong. Si ulipika kura ukapotea kwako ukakunywa pesa wiki mbili. Okay. Mheshimiwa iko hivi. Unajua sisi tumekutafuta. Sisi tumekupigia kura. Aya wewe ulikuwa unatafutia mimi nini? Sema sasa. Semeni sasa hivi ulikuwa unatafuta. Wewe mheshimiwa ni wakupita hivi pale juzi mimi na mzee wa kofia tunakusubiri barabarani. Unapita hata kioo uweze kutemsha chini. Umetusahau sisi watu wako mkono wa chini. Kwa hivyo wewe unataka hata kuregulate mimi kwa kuweka kioo chini ama kuweka kioo juu? Sisi hiyo pesa unasema ulipia na 200,000. Sisi hatuna habari. Kama ulipia na labda alikula huyu mtu wako chini kwa. Wewe si ulisema uko na unapatia wamama pesa, wewe ndio utawalipa wakipiga kura. Ulipatia hata mama mmoja? Maneno mingi hatutaki. Mimi kama PA nimeambia amalizane na nyinyi. Sasa mimi naona hii kitu. Mimi naona hii. Nini naona hii? Ndio nini? Mimi nataka mkuwe self reliant. Rudia baada ya mimi mnukwe? No. Self reliant. Mheshimiwa. Unaona? Hii watu wanisaidia na mada. Wachana na paloteli anaongea. Nimeletia nyimba scene hapa ya worth 500,000. Yes. Sasa hii kitu make use of it. Utilize this thing. Hii mnaenda fanya nayo biashara, mnafungua biashara ya kushona. Nyinyi naweza kuona nguo. Naweza shona hii, naweza shona hata viatu, hata yes, bags. Hata bags. Eh? Unasona, unapata pesa yako, unalisha nao familia yako. Hii matenda wanapeana kwa county hii. Mheshimiwa. Paloteli wewe, hatukukuchagua wewe. Na vile unaendelea hivi mtenda na mheshimiwa nyumbani. 2027 tunawasukuma mnaenda nyumbani. Yaani ujinga gani mnatufanya? Samani. Sasa sisi mimi kicherani naenda kufanyia nini? Samani, naomba niongee. Jambo la lazima kesho uwe mzee nyamaza.
Hey, mheshimiwa. Samahani kama tutakuwa tumekukosea, lakini kuna mambo mengi ulikuwa umetuahidi sisi kama vijana. Hey. Sisi tumekupigia kura. Tumekukampeni ndugu yangu. Yaani nyinyi mnamwona. Ngoja sikiliza bado. Bado sikiliza, ngoja niongee. Wakati tunatembea na yeye kwa miguu, umetuahidi vitu vingi ndugu yangu. Wewe ni mtu kwamba wewe unapita, unatufungia vioo juu. Hiyo kazi mimi niliahidi nyinyi ndio hii. Hii ni kitu naweza saidia hata wewe mpaka na mjuku yako. Sasa kicharani mimi nilako nikae chini niko nachoona nguo. Mzee wa kofia. Yeah. Oh. Hii 222 unaitisha, umeitisha mara ngapi tangu tuchague mwashi? Si kila siku wewe na 200, 100, 150, 140 unatumiwa kwa simu kila siku. Mimi hata afadhali 1500 mngenipatia nikaongeza hata mke wa pili. Look here my friends. Mimi napatia nyinyi 20 minutes. Hata 5 minutes. 5 minutes. Mchukue hii muende nayo ama niitie nyinyi askari polisi. Governor ya Kisumu nakuja kutembelea mimi, hebu kujeni msitaki. Wewe una advice mheshimiwa tupatie kicherani? Nataka tufanye nini na kicherani? Si utuangalia ngo hata utupatie hata kama ni kama 100. Wewe chukua hiyo tupatie hata kama shilingi 200 200. Hebu sema tena. 200. Yaani niwapatie hii kitu karibu ya 500,000. Alafu sasa tunataka 200 shillings. Hii 1,500. Hii ni kitu worth 500,000 my friend. Hii natumia paka sitima. Bye. Sasa hiyo pesa si afadhali kama mheshimiwa angetupatia? Hata nikitafuta bibi wa pili mimi na hiyo pesa. Kwani imba au sasa ukienda kugonga gonga mbao inaweza ukachukua 500,000. Unaona hao waheshimiwa tunawachagua wakishafika kwa bunge vitu zenye za bei rais wanaanza kupandisha bei. Sasa hii ni 500,000. Eh, hey, shut up. Chukua hii. Na sitaki kuona nyinyi kwa hii gari. Mchukue hii kitu ama niitie nyinyi askari polisi. Nisa, lakini miaka mitano sio mingi. Nitakuja tu tena nanunua nyinyi. Nitakuja tu na nachukua loan nanunua nyinyi na mnaingia tu baba. Ona mchukue. Hizo dharau. Twende sasa kuanza kuambia watu huyu mheshimiwa aangushwe hata kwa bunge atimuliwe. Okay. Sawa. Lakini miaka mitano mheshimiwa, miaka mitano haiko mbali. Ama tuchukue hiki. Naona ni kama wanaweza uza hiyo mama kichana. Tukapime. Lakini miaka mitano mheshimiwa sio mingi. Bado mwaka mmoja tu. Mimi nachukua loan tena nanunua nyinyi mtakupigia tu mimi kura. Mimi unasikia hiyo kitu wanasema? Kijana mkijaribu kupimisha hiyo kitu kwa scrap. Sawa, jaribu ni sauri yao. Mheshimiwa. Eh? Wacha tuende. This people are terrible. They have no respect. Here at appointment ya governor yuko karibu. Okay. Hebu shida hiyo siku nyingine wewe. Ndio giricho yawa. Respect kabisa. Once you put your mseyo yako pia hivi. Once you put hii geti na saa hata kukutu chome na mimi.